unaamrishwa kwa jina la serikali kuondoka mara moja tena kwa upesi bila kusababisha ghasia. Akosa kutia amri hii atondolewa kwa nguvu. Wangapi wanataka mkutano ya Thursday? Na hizi wezi wadanganya. Wezi wadanganya. Acha tuchukue majani masaa matatu. Watu waruhusiwe tu wafanye demonstration mpaka kiseria kwa amani, kwa sababu hata tukitoka hapa hiyo message haijaingia. Akiona maandamano ndio atajua tuko siri. Yes. Bila kugusa kitu ya mtu kutoka hapa nenda mpaka kiseria, watu wa media wachukue picha waone kitu ni serious. Hapa kani kidogo Hapana, alikuwa kwetu kwa maomboleso na akasema hii barabara sio yake. Akasema atatengeneza Sakaina. Hiyo ingine ya Kamuranga hii sio yake. Shida yenu nikiwaelezea njia ya kupata hao wakubwa. Unajua labda mbunge ashiki simu yangu. Lakini nikitumia MCA atashi. Ni ulikuwa unangoja nini? Najua ninaweza wapea namba ya mbunge. Mpigie. Sasa hizi shika wote unampigia. Sasa sikizeni. Sasa tunataka message. Sasa sikizeni. Nataka tutengeneze kikao. Na nyinyi. Yes. Tutakata siku hapa. Sawa sawa? Mimi ni watafutia wakubwa. Hizo shida zote kwa sababu mimi sitengenezi barabara. Si mtakuja kuwauliza? Unajua chief, mimi naangalia usalama yako. Ninaangalia mtoto amezaliwa. Ninaangalia ule mtu amekufa. Ninaangalia hapo kuna boundary kidogo imepitana. Hizo ndio kazi zangu. Barabara imekula mpaka mashamba ya watu. Tukaambia tusonge pandi hii na pandi barabara iwe katikati. Na hiku tengeneza. Ilimwago maramu wakaondokea. Hata si maramu. Tukaambia sisi kwa mchanga red. Tukaambia contractor amesimamisha kazi ya biajali. Na hii wanatangaza alimino kila saa. Tutapelekwa na maji. Tutakubali tupelekwa na maji. Tutaendelea mpaka next year. Tutaendelea mpaka next year. Na hiyo next year tutakuwa tumesahaulika. Tutakasirika sana kwa hii barabara. Tulichagua watu hawana shughuli na sisi. Kama hawana shughuli na sisi, wacha tujishughulikie. Kufuka barabara sio dhambi. Ni haki yetu tunalilia. Watutengenezee barabara kama hawataki haibu dogo dogo. Haki yetu! Haki yetu! Barabara! Tunataka. We only need 1 hour. Mpaka kiseria. Message ifike. Hiyo sitakubali. Sai kunyesha, si ndio? Kunyesha tu kidogo hiyo barabara ipo. Tukupata tunakuja na barabara. Tunaambia pili mbona tu. Mkubwa sisi tulipiwa pikipiki hapa. Kulikuwa kumenyesha. Tulienda station saa 3. Gari yenu ilikuwa inafika huku saa 6:30. Juu ya barabara nusu juu ya makope. Juu ya barabara. Mkingoja kukauke kidogo ili mweze kupita. Nyinyi sasa kama mnakataa.
hii ni unlawful assembly. Mm. Unlawful assembly ni ile mtu anaendaka station anapewa barua na OCS. Mm. Anasema mimi nataka maandamano. Mm. Sasa hiyo tunakupia sasa hiyo ni lawful. Mm. Lakini sasa kwa sababu mnakataa na hii ni unlawful. Mm. Sitaki kufanya kazi ya polisi. Mm. Nataka tu na heshima mumeongea na watu ya media. Na maneno yangu nimesikizwa. Mtaiona hata kwa TV. Kwa hivyo naomba nyinyi tuende kwa usalama tu nyumbani. Unaamrishwa kwa jina la serikali kuondoka mara moja tena kwa upesi bila kusababisha ghasia. Akosa kutia amri hii atondolewa kwa nguvu. Haya, toka. Hey, Danny!